Naitwa Nasib Abdi Juma Isaac Luninze. Nikiamini na safari ndefu yenye vikwazo vingi, mvua, jua, baridi, ugumu na fedheha na karaha zote za dunia. Hivi vyote si vikwazo pekee, bali vinakatisha tamaa katika maisha. Ila mimi naona ni mitihani tu, uthamani na uchakavu wangu. Naamini mimi ni mfano mwenye jina la thamani. Nuru yangu iko moyoni mwangu. Faraja yangu ni mimi kwa mfano wa kuigwa vizazi na vizazi. Naamini kipaji changu ndio nguzo yangu. Wenzetu wanasema, the only way of finding the limits of the possible is by going beyond them into the impossible. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.